Bila shaka umesikia kuhusu bahari mbili zinazokutana. Bila shaka wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa na maswali mengi sana juu ya kukutana huko kwa maji ya bahari lakini hayachanganyiki. Leo tutatazama juu ya swala hili na kufunua vitabu vya wataalamu wa dunia hii ili kuwasikia wanasemaje juu ya jambo hilo. Kuna mahali katika bahari mbili za Atlantic na Pacific. Maji yake yanakutana lakini cha ajabu maji yanaonekana kutochanganyika. Yaani kunaonekana mpaka kabisa katika maji. Mpaka ambao kwa macho yako tu ukiona basi unatambua kuwa maji yale yametofautiana. Yaani maji ya bahari moja na bahari nyingine. Utofauti wake ni pale ambapo upande mmoja ukionyesha kuwa na rangi tofauti na upande wa pili. Wengine wanalihusisha tukio hili na nguvu zisizoonekana. Wengine wanaeleza ni miongoni mwa ishara kwamba Mungu yupo na wengine hawaelewi chochote. Kabla sijatazama sayansi inaelezea nini, nianze kwanza kwa kugusia imani za dini na vitabu vitakatifu ambavyo vyenyewe vimetaja juu ya bahari hizi. Kama unaona picha hapo kwenye video hii, sina shaka unaona maji ya blue sana. Fahamu kuwa hayo ni Pacific na yaliyopauka ni maji ya Atlantic. Ni wazi kuwa katika eneo hilo kuna mawimbi makubwa, mikondo yenye nguvu na kupwa na kujaa. Lakini bahari hizi kamwe hazichanganyiki wala kuvuka kizuizi kingine. Kitabu cha Quran kimeeleza kuwa kuna kizuizi baina ya bahari mbili, hazichupi mipaka. Mwenyezi Mungu anasema anaziendesha bahari mbili zikutane, baina yao kipo kizuizi zisiingiliane. Quran 55. Lakini pindi kitabu hicho kinapozungumzia kugawanyika baina ya maji baridi na chumvi, utaja kuwepo kwa kitenganishi kingine. Naye ndiye aliyezipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii chumvi chungu, na akaweka baina yao kinga na kizuizi kizuiacho. Quran 25. Hizo ni chache kati ya aya nyingi za kitabu cha Quran zilizotaja juu ya bahari hizi. Lakini wanadamu wenye ufahamu na uelewa pia wamejitahidi kutafuta sababu zao ili wajue chanzo halisi cha maji hayo. Kwa nini yanaonekana kutochanganyika? Na wao wamekuja na hoja ya kwamba si kwamba maji ya bahari hizo mbili hayachanganyiki. Wao wanadai kwamba maji hayo huchukua muda fulani kuchanganyika, au kwa maana nyingine maji hayo yanachanganyikana kwa utaratibu sana. Pasifiki ndio bahari kubwa kuliko zote duniani, ikikusanya maji kutoka Antlatic mpaka Arctic, kuanzia nchi ya kaskazini mpaka nchi ya kusini ya dunia. Kwa kuwa sehemu kubwa ya vyanzo vya maji yake ni theluji, kiwango cha chumvi kwenye maji ya bahari hiyo ni kidogo ukilinganisha na maji ya bahari ya Atlantic. Kisayansi, maji yenye kiwango tofauti cha chumvi huchukua muda mrefu kuchanganyikana. Na ushahidi wa hilo unaelezwa kwamba eneo lilipo mto Amazon linaingiza maji baharini. Kwa kuwa maji ya mto hayana chumvi tofauti na ya baharini, ukiwa umbali wa zaidi ya mita 200 baharini usawa wa eneo hilo, kuna maji baridi yasiyo na chumvi kabisa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kitaalamu maji hayo kutochanganyikana ni tofauti ya kiwango cha chumvi kati ya bahari hizo mbili, Atlantic ikitajwa kuwa ndio yenye chumvi nyingi zaidi. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kitaalamu maji ya bahari ya Atlantic yanajongea kuelekea upande wa kusini, wakati huo huo maji ya Pacific yenyewe yanajongea kwa mfumo ambao kitaalamu huitwa circumpolar movement, yani mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine. Kwa lugha nyepesi, maji ya Pacific yanajongea kwa mfumo wa kuzunguka duara, lakini yakitokea mashariki. Kondo wa bahari ya Atlantic una nguvu zaidi kwa sababu una uelekeo mmoja. Kwa hiyo katika eneo yanapokutana maji ya Atlantic yanakuwa kwenye kasi tofauti na ukinzana na maji ya Pacific. Kwa hiyo yanalazimika kusafiri kwenye mstari mmoja ulionyooka kwa umbali fulani kabla ya baadaye kuanza kuchanganyikana. Sababu ya tatu inaeleza kwamba kasi ya maji ya juu ya bahari ni tofauti na kasi ya maji ya chini ya bahari. Kwa hiyo pale ambapo bahari hizo mbili zinakutana, maji yanayoanza kuchanganyikana huwa ni ya chini kwa sababu ya kasi yake, kisha baadaye ndio maji ya juu nayo huchanganyikana taratibu kwa sababu ya kasi yake. Wewe una mtazamo gani juu ya bahari hizi mbili zinazokutana? Mimi naitwa Omar Zongo.